إنما الأعمال بالنيات ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الحق جل ثناؤه ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيني كسانيكو لو إسلام كتك خطبة يجمع يليو بمشيئة المولى تبارك وتعالى تنا زغمزية كهسو أنواني إسمايو مشاهير الدنيا مجاهيل يوم القيامة. Maana ya kichwa hichi ambacho nimekitaja kwa lugha ya Kiswahili ni wale wanaotafuta umashuhuri duniani ili hali ni watu ambao hawatambulikani wala hawajulikani yaumul qiyama yaumul akhira siku ya qiyama mbele ya Allah jalla jalalu. Ikhwata al-iman, kama tunavyofahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amekwisha kutuarifu katika mafundisho yake mazuri, katika maneno yake ya ukweli, kwani yeye ndiye as-sadiqu al-masduq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa kuwa kila anachokisema bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam kinatokamana na wahi, na kwa ajili hiyo kila neno moja analolitamka mtume wetu alayhi salatu wasalam ni la ukweli. Miongoni mwa mambo ya ukweli aliyotuambia alayhi salatu wasalam ni yale aliyotuambia katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qabla as-sa'ati sinuna khadda'a, qabla ya kusimama kiyama kutakuweko na zama au wakati ambao ameuita mtume sallallahu alayhi wasalam wakati wa udanganyifu. Wakati wa udanganyifu akauelezea na kusherehesha na kufafanua mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi kwa baadhi ya mifano ambayo ameyataja katika hadithi hiyo. Na hizi ndizo zama ambazo sisi Waislamu leo twaishi ndani yake, ni zama za udanganyifu. Sasa tukiwa katika zama hizi za udanganyifu alizozieleza mtume sallallahu alayhi wa sallam na kuzisimulia, kuna patikaniwa ndani yake watu ambao wanaotafuta umashuhuri. Na watu wanaotafuta umashuhuri katika dunia hii wanagawanyika katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, mashahiru ad-dunya bil akhirah. Sampuli ya pili, mashahiru dunya bid-dunya. Sampuli ya kwanza ni yale sampuli ya wale watu wanaotafuta umashuhuri duniani, wanaotafuta kujulikana duniani kwa kupitia jina la akhira, kwa kupitia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupitia mafundisho ya Allah jalla jalalu na mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hawa ndiyo sampuli ya kwanza, mashahiru ad-dunya bil akhira, wale watafutao mashuhuri duniani kupitia kwa akhira. Akhira kwao ikawa ni chambo,
ikawa ni sababu ya wao kutafuta kujulikana. Na haya ameyafafanua kwa wazi na bayana zaidi salawatu rabbi wa salamu alayhi, mima la yad'u almajala lishakki wala lirayb, kiwango na kiasi ambacho hakiwati shaka yoyote katika fahamu ya Muislamu, wala hakipelekei kuwa na aina yoyote ya utata katika kuwaelewa watu ambao wanaotafuta umashuhuri huo, kisa na chanzo ni dini. Katika mafundisho yake Mtume alayhi salatu wasalam, fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, awwalu man tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, watu watatu wa kwanza watakao kwenda kuchomwa na moto wa Jahannam, wal iyadhu billah, ni watu hawa sampuli hii tatu. Man awwaluhum ya Rasulullah? Rajulun qara'a al-Qur'an, mtu aliyesoma Qur'ani. Katika riwaya zingine za hadithi hii au lafzi nyingine za hadithi hii, alimun, ni yule msomi katika dini ya Allah subhana, akawa yeye yuwajua kuliko wale wengine wasojua, au akawa ni msomi wa kitabu Allah azza wa jal al-Quran, huyu ataletwa yawm al-qiyama, aulizwa na Allah subhana wa ta'ala, wewe uliifanyaje ile Qur'ani tuliyokupa? Ya fulan, ماذا عملت بالعلم الذي منحك الله جل وعلا اياه الى علم الله سبحانه وتعالى اليكوبا ulifanyaje qurani aliyokufundisha allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni msomaji mzuri wa qurani adaan wa tilawatan wa tajwidan wa hifdhan ماذا عملت بهذا القران huyu aulizwae amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbi, allamtuhu fika, ile Qur'ani ewe mola, mimi nimeisomesha kwa ajili yako, na nimeisoma ile Qur'ani kwa ajili yako, na kama ni elimu yule msomi, amwambie Allah subhanahu, ya rabbi, allamtu al-ilma li ajlik. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie mtu yule, kadhabta, hakika umesema urongo, انما قرات القران ويوم يسمع القران ليقال الي يطي كسموا دنياني فلان قارئ فلان ني مسماجي مزوري القران انما تعلمت العلم يلي منجوني امبيوا ان الله سبحانه ويوم يسمع علم ليقال الي يسمى فلان عالم فلان ني منجوني وقد قيل نهايه يوتي اللي سموا دنياني ukawa mashhuri duniani bi annaka qari alquran bi annaka ahsana annasi sawtan wa tilawatan likitabillah, hayo yalisemwa na ukasifiwa, ukaipata ile sifa na umashhuri uliokuwa ukiutafuta. Thumma yu'mar bihi ila nari jahannam, alafu itolewe oda na Allah subhanahu wa ta'ala na amri apelekwe motoni. Mwingine naye almunfiq fi sabilillah, yule atoae hapa duniani wewe utamwona kwamba yuatoa kwa ajili ya Allah jalla jalalu, kumbe yeye ana malengo mengine. Yule atoae lahu maaribu ukhra, ana malengo mengine ya kushibisha nafsi yake umashhuri na kujulikana. Vile vile naye ataulizwa, huyo ni wa pili, ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haya mali yako wewe ulifanyaje ile mali tuliyokupa? Anfaqtuhu fika ya rab, ya rab, ma taraktu wajhan min sabilik, sikuacha njia yoyote mimi katika zile njia zako, njia zinazopelekea kwako za khairi, ya rabbi, illa anfaqtuhu fik, sipokuwa njia hiyo mimi niliingia ndani yake nikatoa mali yangu kwa ajili yako. Allah subhanahu wa ta'ala mwambie kadhabta, hayo maneno unayosema ni ya urongo. Innama anfaqta, wewe ulikuwa ukitoa na ukitoa liuqal, ili uipate kusemekana hapa duniani fulani unjawad, fulani ni mtoaji mno, ulikuwa wataka sifa, ilikuwa wataka umashuhuri duniani ujulikane kwamba wewe watoa mno. Waqad qila, na hayo yamesemwa, fayumar bihi ila nari jahannam, huyo naye pia itoke amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, pelekwa motoni.
mtu wa tatu aje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa almujahidu fi sabilillah, amwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbi jahadtu fi sabilik qataltu li ajli i'la'i kalimati la, mimi nilipigana ya ewe mola wangu kwa ajili ya kuinua kalimati la ilaha illa Allah, kwa ajili ya kuisimamisha dini yako, kwa ajili ya kuisimamisha haki ipate kujulikana. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, kadhabta, wewe wasema urongo, inma qatalta, wewe ulipigana hapa duniani, liyuqal, ili hapa duniani watu wapate kusema fulanun shujaa, fulani alikuwa shujaa sana, kwa hivyo ilikuwa ni sifa wewe waitafuta, waqad qila, na sifa hiyo wewe tayari ushaipata. Itoke amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mtu huyu kupelekwa motoni. Hawa watatu amewataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ili sisi Waislamu tupate ibra, tupate mazingatio ya kwamba kunapatikaniwa katika dunia hii Waislamu ambao wanaotafuta umashuhuri katika dunia, wajulikane, wasifike, bi al-akhira, bi dini Allah tabaraka wa ta'ala, kupitia kwa dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe ukaiweka dini mbele yako, ukaifanya kwamba ndiyo chanzo, ndiyo sababu, kumbe lengo na madhumuni ni jina lako lipate kujulikana. Watu walikuwa hawalijui jina lako, sasa mpaka ufanye baadhi ya mambo ndipo watu waanze kujua, ah, kumbe kuna fulani bin fulani. Hata kama yale uyasemayo kupitia kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya batili, iwe litakalokuwa, hata ikiwa yale maneno unayoyasema ni maneno ya kutunga, maneno ya urongo, maneno yasokuwa na mbele wala nyuma, lakini ukaweka pale katikati dini ya Allah subhanahu, eti sababu ni dini. Wa anta tatlubu ash-shuhra, wa anta tatlubu an yuqal fulan wa fulan ibn fulan huwa alqa'il, fulani ibn fulan ndiye aliyesema maneno haya. Sasa hawa ndio sampuli ya watu ambao wanaoitwa mashahiru dunya, wanaotafuta umashuhuri duniani, wa hum majahilun inda Allah tabaraka wa ta'ala, ilhali ni watu wasokuwa na mbele wala nyuma, wala hawajulikani kamwe mbele Allah subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama. Aje mbele Allah jalla jalalu, awe amebeba na kuja na kubeba mikoba na mikoba mikubwa ya madhambi ya usengenyaji. Maana hayo ndio walikuwa kiafanya duniani, kusengenya, kusengenya na kumsema huyo kwa ubaya, na kumtumbukiza huyo katika madhambi, kumweka huyo katika batili na mengineo na mengineo. Kullu hadha li ajli madha? Li ajli an yuqala fulan waqad qila. Sampuli ya pili, ikhwani, ya wale watafutao mashuhuri hapa duniani ni mashahiru ad-dunya bid-dunya, wale watafutao mashuhuri duniani kwa ajili ya dunia. Kuna watu ambao wanatafuta kujulikana duniani, sababu ya kutafuta na njia ya kutaka kujulikana si dini, ni dunia yenyewe wanaitumia ili wapate kujulikana. Na hawa nao ni wengi. Hawa ndio wale ambao aliwataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kabla hakuja simama kiyama, kutakuja kuweko na watu ambao wanaoitwa ar-ruwaibidha. Katika kufafanua tamko la ruwaibidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ar-rajulu tafih, ni mtu mpuzi. Kwa hivyo wapuzi wamejaa mno katika zama za leo, kwa sababu tunaishi katika zama za sinu na khadaa, zama za udanganyifu. Sasa kukapatikaniwa watu ambao wanaotafuta umashuhuri kwa ajili ya kufanya upuzi, upuzi usiokuwa na maana yoyote, bali kuna upuzi mwingine ambao ni wa madhambi makubwa, lakini watu wanafanya hivyo hivyo bila ya kujali, lengo na makusudio tu apate kujulikana, kama alivyo simulia mwanachuoni Ibnul Jauzi rahmatullahi ta'ala alayhi, asema wakati mmoja kule Masjidul Haram,
mahujaji walipokuwa wanaendelea na kazi yao ya kufanya tawaf na kuhiji haula albayt wa tawaf haula alkaaba, wakiwa pale katika biru Zamzam, watu wanakunywa maji ya Zamzam, wengine wanateka. Zamani maji ya Zamzam ni kisima, ulikuwa unateremsha ndoo ndipo upandishe ile ndoo ya maji upate maji ya Zamzam. Leo walillahi alhamdu wal minna, mambo yamekuwa sahali zaidi, ni mifereji unafungua unakunywa. Zamani ilikuwa ni kisima, unateremsha ndoo ndani ndipo uchote yale maji kama unavyochota maji katika kisima kingine. Akaja bwana mmoja Arabi mbe juu ya kile kisima, watu wakiwa wamesimama haula biiri Zamzam, anayeteka, anayekunwa, anayefanya ibada zake pale. Akaja Arabi mmoja, fahasara an thawbihi, akainua nguo yake, fa akhraja farjahu, akaitoa tupu yake yule Arabi, fabala, akakojoa ndani ya kisima cha Zamzam, amama nnas, amama alhujaj, mbele ya mahujaji wote. Jamaa walishangaa, haya vituko gani tena hivi? Wakamchukua yule bwana, mataraku fanhalu alayhi bidhar, jamaa wakamchukua wakaanza kumtandika kichapo na kizuri, ili dharba ambayo ataweza akili yake ipate kurudi. Wakati wanaendelea kumsakata yule jamaa na adhabu, wakaja wale askari huras Makka, ndio waliokuja kumwokoa, bila hivyo angemalizwa yule jamaa. Fadhahabu bihi ila wali Makka, wakampeleka yule bwana mpaka kwa amiri wa Makka. Falamma waqafa amama alwali, aliposimama mbele ya amiri wa Makka, akamuuliza yule amiri wa Makka mwenyewe akiwa amepigwa na alama kubwa ya mshangao, amwambia maladhi hamalaka ala hadha, kitu gani kimekufanya wewe mpaka ukaja ukakojoa kwenye kisima cha Zamzam, wakojoa kwenye maji kama haya yaliyo matukufu, maji kama haya ambayo ni min sha'airi la, ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, maji yanayotukuzwa na Waislamu, maji ambayo ni shifa kwa Waislamu, wewe waja wakojoa? Yule bwana akamwambia yule wali bila ya kuficha wala bila ya kuona haya, amwambia fa'altu dhalika ya wali liyuqal hadha alladhi bala fi Zamzam, mimi nilifanya hivyo ewe kiongozi, ewe amiri, ili nikianza kutembea barabarani watu waseme mwamona huyu, huyu ndiye aliyekojoa kwenye kisima cha Zamzam. Liko na taftau mashuhuri, yani inafikia kiasi hichi ikhwani, watu wanafanya mambo ya madhambi, wanafanya vituko vya ajabu ili wapate kupata umashuhuri na sifa na kujulikana. Leo haya tunayaona wazi paruanja katika maisha yetu, kumeenea leo kina jambo linaloitwa wasail atawasul alijtimai, vyombo vya mawasiliano vya kijamii, social media. Social media hii ndio leo imekuwa chanzo na chombo kikubwa sana cha watu walio arrajulu tafi, wale wapuzi aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallama, kupitia kwa vyombo hivi kutafuta umashuhuri wa ajabu. Ukawaona watu wanapigania kuongezeka kwa idadi ya viewers, kuongezeka kwa idadi ya mushahidin, wale wanaoona zile klipu na zile video. Kwa hivyo kila mmoja anakaa anafikiria, anapokea wahi wa shaitani, nani atakayefanya upuzi kumshinda mwenziwe. Lengo na makusudio ni zile likes zipate kuongezeka na zile views zipate kuzidi. Madha tatlub an madha tabhath, tabhath an shuhra, haulai yabhathuna an alishtihar, hawa wanaotafuta kujulikana na umashuhuri, lakini kwa kupitia kwa mambo ya upuzi, kupitia kwa mambo ya madhambi, kupitia kwa munkarat, kupitia kwa fawahish, mpaka baadhi ya waume wanageuka wanakuwa madayuthi. Mke anakuja anatengeneza video, anasimama yeye na mumewe, anawatangazia watu katika video, mimi niko na mume wangu nala, niko na mume wangu twacheza, alafu watu wana lengo na makusudio ni apate kupata viewers, watu waangalie yale mambo anayoyafanya nyumbani yeye na mumewe.
mpaka mambo mengine ambayo ni ndani yanafanywa na banati wa Kiislamu, ni waislamu wanaotafuta mambo haya ya upuzi kutafuta viewers. Na yule jidume nalo ambalo ndio zauji ndio mume yule akageuka akawa the youth, mkewe ametoka amejirembesha, mkewe ametoka anashuhudiwa na kila aina ya fajir, kila aina ya aliye na maradhi ya moyo na aliye na shawa anamuona na anaenjoy. Mke anatafuta viewers, lile jidume nalo linakwenda kama ngombe linamfuata yule mkewe vile anavyompeleka. The youth la yafham shay fi dini Allah azza wa jalla, na yule mke naye kwa kuwa hajui dini, hamjui Allah, haelewi mambo haya yanda kwenda kumpeleka wapi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kisa, sababu, lengo, ukija ukiulizwa unatafutani mpaka kufanya mambo haya ya munkarati na madhambi, lengo ni kutafuta viewers, lengo ni kutafuta umashuhuri, mashahiru dunia bidunia, kutafuta umashuhuri duniani kwa ajili ya dunia. Wengine inawapelekea mpaka wanaichezea dini, wanaifanyia istihzai dini. Siku nyingine ahadul ikhwa, haya tunatumiwa na baadhi ya ikhwa, mara nyingi wanauliza mambo haya, mbona inakuwaje leo banati wa Kiislamu wanafanya mambo haya? Tumekosea wapi katika mambo ya tarbia? Tumekosea wapi katika dini ya Allah subhana, mpaka leo wasichana wa Kiislamu wakawa wanashindana katika kujitokeza mbele ya umma, mbele ya waume, mbele ya watu kutafuta viewers, na kila mmoja anapigania channel yake ndipo ipate kupata viewers zaidi kuliko mwingine. Yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihi, hawa wanabeba madhambi yao yale ambayo wameachuma kwa mikono yao na madhambi ya wale ambao wamewasababisha kuingia katika madhambi kwa ajili yao. Fahamu kwamba kila anayekuona katika hali hiyo ambayo ilikuwa hafai kukuona, wewe ndio sababu ya kumtia katika madhambi na yale madhambi yake pia unayebeba. Kila viewer ambaye unayemtafuta, huyo viewer anomtafuta amekubebea madhambi na kadhalika wewe umembebea madhambi yake. Ikhwata al-iman, haya ni katika mambo mazito ambayo yanaendelea, na kama nilivyowaambieni hata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inafanywa istihzai. Siku nyingine ahadu al-ikhwa akanionyesha katika clip watu wanafanya mchezo dini ya Allah jalla jalalu, ati pana mtu anakuja akiwa amelala, watu wanakuja wanamsimamia pale mbele yake wanamswalia salatul janaza kwamba ati yankufa, halafu yule mtu yote ni acting, si kwamba ati alikuwa amelala, ni acting ya kutafuta viewers, kutafuta umashuhuri. Yule kijana akiinuka hivi aona watu wamswalia kwamba yeye yankufa, halafu yuwashtuka. Ma hadha al-istihza, tunakwenda wapi na istihza hizi kuifanyia dini ya Allah subhanahu? Salatul janaza, leo tunafikia hadi tunamchezea Allah jalla jalalu, tunaichezea dini ya Allah salatul al-janaza, tunaichezea. Siku utakapokuja kuswaliwa kiukweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hili jeneza ambalo tutakuja kuliswalia hapa baada ya salatu al-jum'a, utakwenda kumwambiaje Allah jalla jalalu kama hujatubia? Utakuwa na jawabu gani mbele ya Allah jalla jalalu? Qul billah wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, mlikuwa mnamchezea Allah jalla jalalu na aya zake na mtume, hao ndio wakufanyia istiza? Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-'azima li wa lakum fastaghfiruhu إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها الإخوة في الإيمان، ketika kumalizia mada hii tunahusiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. الدين نصيحة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث تميم الداري رضي الله عنه، ديني نكوبيانا نصحة نصحة ambayo tunaitanguliza katika kupitia kwa khutba ya Ijumaa ya leo. Ayuha al-ikhwa, ni kwamba tuwe na makini na hawa watafutao umashuhuri hapa duniani, wale wanaotafuta umashuhuri kwa ajili ya dini au kupitia kwa dini au kwa kufanya dini ndio sababu,
hawa tunaweza tukawa, unaweza ukawajua na inawezekana usiwajue, kwa sababu yale yaliyomo moyoni mara nyingi ajuae ni Allah subhana, lakini mara nyingi wala taarifannahum fi lahni alqawli, unaweza ukawajua kupitia kwa ndimi na maneno wanaoyasema. Hawa mara nyingi alama zao wanazungumza maneno ya urongo, wazungumza maneno ya batili, huzungumza maneno yasiyokuwa na mbele wala nyuma, maneno wasioyajua. Hizi ni alama na ishara zote za kuelezea kwamba ni mtu atafuta tu umashhuri wala si lingine. Wale watafuta umashhuri kwa ajili ya dunia kufanya mambo ya upuzi, nasiha ikhwani ni kwamba kila muislamu aliye na ghera, yeye na ahli yake na familia yake, awape wasia na nasiha ya kufanya bidii kutowasongeza mbele hawa wapuzi, kuhakikisha ya kwamba wapuzi hawa wasipate lile lengo wanalolitaka la viewers. Na hili litapatikana kwa sisi Waislamu tukisimama, tuanze kufanya amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Kila unapoona video na klipu na mambo haya ya wale wapuzi wanapotengeneza upuzi wao na kueneza huo upuzi na madhambi, usifungue wala unawahimize watu wako na familia yako kutoangalia. Akikosa watu, itakuwa ile biashara yake imemalizika, atatafuta jambo lingine la kufanya, lakini sio kutafuta umashhuri. Hatta la nataawana maa haula, mpaka nasi kadhalika tusije tukaingia katika fungu la watu wanaosaidiana na wapuzi nasi tukawa ni miongoni mwa wapuzi. Maana leo la kusikitisha, wewe unaweza kudhani kwamba si mpuzi, lakini unapofuatilia ukatafuta ule upuzi na tena ukaenda ukashabiki ule upuzi, fa anta min haula wa anta min ahli tafaha, na wewe pia unakuwa miongoni mwa wapuzi. Waman tashabaha biqaumin fahuwa minhum, na mwenye kujifananisha na watu katika wao. Kwa hivyo hili ndilo ambalo lazima sote Waislamu tulizingatie, na tuhusiane baadhuna baadhan, tupeane wasia sisi na ahli yetu na jamii. Kila mtu anayefanya mambo yake ya upuzi, watu wampuze la mbali, waachane naye na upuzi wake, aone nani ambaye atakayemfuatilia na kumshabiki katika mambo yake ya upuzi. Lakini mambo yale yanapata nguvu kwa sababu ya kwamba kunapatikaniwa kwa Waislamu wanaoshabikia, kunapatikaniwa Waislamu wanaoshajiisha mambo haya. Akaja mtoto wa Kiislamu akafanya mambo ya kijinga, mambo ya munkari, alafu watu wanakuja wanamwambia mashallah, mashallah. Vipi mashallah? Wewe unaelewa maana ya mashallah? Hal taarif maana masha Allah? Tena unatumia jina la Allah subhana kwa mtu anayefanya upuzi, unamwambia hongera. Mtu amefanya upuzi katika dini ya Allah, mtu anafanya mambo ya ujinga yasiokuwa na faida duniani wala akhera. Na wengine wanafanya mambo ya munkarati kama wale banati wa Kiislamu wanaojitokeza hovyo hovyo, wanaojitokeza mbele ya waume bila ya hijabu, bila ya kujistiri, mbele ya watu na waume zao wanaonesha paka mambo ya ndani wanaoyafanya majumbani, mambo ya dayatha na mambo ya kusikitisha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al Islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.